Ah, shemu lake vipi? Safi, naona unafunga funga upepo. Eh, na peruzi peruzi kidogo. Uko busy mwenyewe, sijui una chat na nani. Ah, hata si chat, na peruzi peruzi tu kidogo, sijui tena shemu. Shemu, unajua nimekuja pale nimekuangalia sana uko busy. Nataka nijue angalau ulimwengu unaendaje endaje, viswali swali vingine na uliza uliza huko. Unajua tena mambo ya shule shemu. Oh. Umechoka ukaa ndani, sio? Yaani nimekaa ndani peke yangu kweli yani. Kone? Mje nitoke nje. Natoka nje ile na kuona nawe kumbe umekaa hapo mda. Akasema shemeji yangu anamwaga sela. Amna sela wapi bwana? Mm. Bado mambo ya masomo kwa sana. Mambo ya sela hayo baadaye. Sijua. Sasa shem, mimi naomba nikuulize sijui ni swali la kizushi. Unaitaga ya kizushi. Hivi shem uko shule wewe hauna girlfriend? Girlfriend? Mm. Hapana. Hapana shemeji. Kwa nini? Hapa unajua shemeji, yani sio tu sina, sijawahi kuwa naye bado. Yaani yeah. Emshimu emwacha masiara. Yaani hujawahi nini? Hujawahi kupenda? Sijawahi kuwa na girlfriend. Sina na staki kwa sasa hivi. Unajua tena nikianza hayo mambo itachanganya. Unajua mambo ya masomo na girlfriend ni vitu vili tofauti. Yaani sina na sitarajii kwa sasa hivi. Koshe moyo una moyo wa kupenda kabisa pole. Muda utafika nitakuwa naye tu shemeji. Hayo mambo bado. Hivi shemeji? Mm. Kaka narudi lini? Mm. Shem, yani sina majibu sahihi kwa sababu tunamjua kakaako yani akiondokaga hizi safari zake, yani anaweza akatumia almost wiki mbili, muda mwingine mpaka mwezi. Kwa hiyo majibu sahihi kwamba atarudi lini sina uhakika. Lakini akiwa karibia yani akiwa anakaribia kurudi lazima atanipa taarifa. Ah. Unajua muda kwenda shule umekaribia. Kwa natamani arudi yani ili afanye mambo ya shule. Wiki ijayo ndo. Yani muda umekaribia natamani arudi ili tujue tunafanyaje fanyaje. Sasa shem, siku moja moja wewe basi unakuja kulala nyumbani. Umesemaje wewe? Yani siku moja moja unakuja kulala nyumbani. Si unajua usiku mkubwa. Shemeji, nije nilale kwako. Wewe unajua chumba kiko kimoja iko tutalala jalalaje huko ndani. Yaani mpaka namekwambia hivyo naelewa kama chumba kimoja. Kwa sababu shem usiku ni mkubwa. Hebu acha masiara bwana shemeji bwana. Yaani shem sijui unashindwa kunielewa wapi yani ama labda unakwama wapi. Ni kwamba shem usiku ni mkubwa. Afu ukizingatia nimekuelewa nimekuelewa. Unamaanisha mimi nitoke kwenye kwa chumba ninacholala. Mm. Alichonitafutia brother nije nilale huko na kulala wewe. Mm. Chumbani kwako. Ndiyo. Shemeji, chumba kimoja kile ujue. Hei, shem, mini meungevu na manangu. Yani, yani tunalala jelalaje umu ndani sasa? Tunalala kama watu wanavolala. Ah. Kwa ni watu wanalalaje? Shemeji, yani shemeji. Da. Dogo. Yes. Wali. Safi kaka vipi? Nanoko na shemeji wa? Hei, karibu. Shemeji. Mm, shem. Anaonekana dogo anamnafunga funga upepo. Eh, niko na mme mdogo na deka. Ndani kuna joto eh? Mm, tunafunga upepo. Ah. Aona, akina aona. Mm, kwa nini? Ah, bwana, ngoja mimi nikaoge. Afu Ah, sawa. Mepumzika eti. Ah, shemeji ngoja nikaoge kwanza. Tutazungumza baadaye, sawa? Ah, sawa. Dogo. Du. Hey bwana. Kwa kakaka akiondoka yeye anaoa. Kopana jiona mwanaume mashine. Haya. Yangu bibi macho. Lakini bwana mkunali limemkuta pele. Hey. Nenda bwana. Mepumzika. Haya bwana baadaye. Sasa dogo. Haya bwana wewe ndio kupumzika mimi naenda. Yaani wewe ujirani yetu, muone hivyo hivyo. Ni mbea mbea, yaani hapo anajiulizisha ulizisha maswali, yaani maswali ya kinafiki nafiki hapo alipo. Anaonekana tu jamaa. Yaani hilo ndo gazeti la, yaani ndo gazeti la leo. Da. Shemu watu kama usizoyana nao sana. Basi yani yule akiongea ongee mbali aende zake. Yani yule lisha ya kumzoea hujamzoea, yani yeye ndio professional yake kumbea.
Shemeji. Shem. Hello. Mume huyo. Ambie Shem. Safi, karibu. Asante, shwari. Naona leo umeamka. Shwari, naona leo umekuja kufumania. Ah, kufumania wapi bwana, mimi naanza kula tu hapa. Vipi chai bado? Yaani sasa hivi nilikuwa nataka nikupigie simu. Chakula kimeshaiva. Shaiva. Mbona akaweka sukuna kanga yako hapo nini? Kwa raza. Sawa. Afu Shem, samahani, naomba nichukue nguo yangu ipo hapo kwenye kamba. Iko sehemu gani nguo? Eh, hapo kwenye kamba. Shem, sioni nguo hapo mimi. Jamani Shem. Mimi nguo naiona hii hapo. Kwenye kamba? Eh, hiyo. Ah, Shem, wewe bwana mambo yako wewe ile. Jamani, sasa si unanisaidia mimi ningeweza kutoka sema wewe ndio upo hapo mlangoni. Sema fresh nakuletea. Haya, sawa, nakusubiri. Fuja fujondo. Eh bwana, kumbe upo. Bongondo. Eh, obombo. Eh. Obombo kuzendo. Eh, gorongondo ngondo. Eh, au anamuita okelai kiondo mkufia. Sawa sawa. Sasa bwana, mbona unapotea ndugu yangu uonekani? Yaani upo kama haupo. Nimezoea na kuonaona hapo anapita pita asubuhi, nenda kazini, mchana, jioni. Unajua ndugu yangu, majukumu. Majukumu. Eh, yani hapo unavoniona nilikuwa niko mkoa. Sasa mimi nikashangaa. Huyu ndugu yangu mbona siku moja mimi nimeshazoea, unajua mimi mzee wa kukaa kaa hapa tu. Nimeshazoea unapita hapa. Bwana salama za asubuhi. Jioni kiule alikuta hapa hapa. Unajua tena watu kama sisi hatunaga kazi za kufanya. Anafahamu sana na mimi bwana. Unapita asubuhi na kuona mchana. Sasa nashangaa siku mbili mfululizo mimi nimekaa hapa kimya kimya sikuoni. Sasa leo tena mimi sio mida yako ya kurudi unajua. Ah, labda nikwambie kitu fujondo. Eh. Sio siku mbili. Na takriban wiki moja sasa. Okay, sasa hivi ulikuwa wapi? Ah, nilisafiri, nilienda Geita mara moja. No Geita, nilienda Mwanza mara moja. Nilikuwa niko Mwanza na leo ndio nimerejea kidharura. Ingawa si dharura sana kwa sababu unajua takriban wiki moja. Si siku mbili, wiki moja nipo Mwanza. Na haikutakiwa nikae wiki moja, ilibidi nikae zaidi ya wiki mbili au wiki mbili kamili. Okay. Mm, lakini vipi mambo yanaenda? Ah, mambo ndo kama hivi. Waendi mimi sunaniachaga hapa hapa nimekaa kila siku na sema jomba naenda kati mimi nimeokaa ndugu yangu na matatizo eh. Ina maana mpaka leo bado upo hapa hapa? Ah, mimi ni hapa hapa tu, mimi nafanya kazi ya kupumzika. Yaani kazi yangu ni kupumzika. Basi nafikiri ama matatizo, kuna majukumu fulani yakikaa sawa upande wa kazi ni kwangu kule ninapofanya. Nitakuunganisha bwana na wewe uje upate pate angalau visenti vili vitatu. Eh bana, mimi nishachoka kukaa huko ndani na shemeji kila siku amemwoa dada na kwa kama ametuoa wote bana. Sasa ndugu yangu, mimi ngoja niwahi kidogo maana nina haraka, unajua tena na mambo mengi. Ah, sasa ndugu yangu ndo umefika saa hizi hapo tunataka ondoke. Afi nilimuona mwanamke anapita pita. Ah, kumbe ulimuona shemeji yako? Yupo na hizi. Baba na maji? Na uji? Nimetoka wiki moja takriban nipo tu single nimekaa wakati nina mke. Eh bwana. Ndio maana nikaona ngoja leo nishtukize kwanza, tukiachana dharura nyingine kwanza nipambane kidogo kwanza niweke mwili sawa, afu baada hapo naweza nikagoo tena. Kanyosha goti. Nikanyosha goti. Lakini nafikiri ngoja mimi sasa mbona unawahi sasa? Unajua fujo nana mnambe. Fujo majukumu ni mengi fujo. Ah, majukumu hayo hapo. Unarudi kwanza, unarudi umesema ni emergency, unarudi lini huko? Ah, huko tuangalia performance nitakaoka kwanza na mke wako kwanza niangalie mpaka pale mambo yangu yatakapokuwa sawa. Tageuka. Watu na wake zao. Ah, hata mwenyewe mke unaye bwana. Jamani, sasa mbona unachelewa kubwa? Shem uko faster? Afu, Shem. Unajali ni mzuri. Yaani yeye kaka kwana. Kaka toyo wapi? Na wajume pendea. Basi wewe kwa kujisikia. Nikisha kusipia ndo naona wewe. Ila hata wewe shemu yani uko vizuri. Aje vizuri yani nawaka hivi kama moto. Ndio maana blaza gana kandani sana kutwa nzima. Kwa sababu mimi si ndo taa yake. Unaona? Shemu, yani nafurahi. Kweli.